Zaidi ya wakazi 10,000 kaunti ya Busia watanufaika na mradi wa ufugaji kuku na wanyama ambao utaanza rasmi mwezi wa Julai. Kamila Akech na taarifa hiyo. Ni habari njema kwa wakazi kaunti ya Busia, kwani mradi wa ufugaji kuku na wanyama unatarajiwa kuanzishwa rasmi mwezi wa Julai tarehe 7 ili kukuza uzalishaji. Msimamizi wa mradi huo Shindira Doli alisema kwamba wanalenga kuwasaidia wale waliosajiliwa kukuza uzalishaji na hata kusaidia wale wasio na uwezo kujisajili ili kuingia katika mradi huo. Sisi tuna implement three value chains, mambo ya ufugaji wa kuku, tuna implement pia mambo ya ufugaji wa mbuzi wa maziwa na mbuzi wa nyama. And actually we are targeting two categories of beneficiaries. Number one, we want to target those who are already in the value chains commercializing so that they are able to commercialize and market more. Then number two, we are also targeting to bring the vulnerables on board, those who have the interest to invest in the value chains but hawana uwezo. So we are going to support them so that they are able to invest in the value chain. Wakitoa maoni yao kuhusiana na mradi huo, wengi walishukuru serikali na kusema watafaidika kifedha mbali na kupata mkate wao wa kila siku na hata kuinua kiuchumi. Nataka kumshukuru mradi ambao serikali imekuja kuleta wakazi wa Busia County, mradi wa kufuka mbuzi na kuku. Kwa sababu gani? Huu ni mradi ambao utainua wakazi wa mji huo kimapato, kulingana na hali vile imekuwa ya uchumi, hali ngumu, na kuinua wakazi wa hapo wa maeneo ya hapo ili waweze nao kuwa na njia ya kujimudu katika maisha yao. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Bungoma waliomba serikali kufikisha mradi huo katika kaunti yao ili wao pia waweze kujinufaisha. Nashukuru iwapo mradi ungefikia sisi wakazi wa huko Bungoma ili tuweze kupata njia na namna ambayo pia sisi tunaweza kujisaidia ama kujifaidi kwa mradi. Kwa hivyo naomba wakazi wa huko Bungoma pia wakipata hii nafasi tuikumbatie, tupate pia kusaidika. Naomba serikali nayo itusaidie pia, isaidie tu wale watu wa huko peke yao. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Kamila Akech.